Kimimi performance yangu naweza sema nimetry, sikujua itakuwa hivi, but nilikuwa na card, so maybe hiyo ndio after kuwa card, I guess God ameamua kuni reward na hiyo performance. Kitu imekuwa ikini-inspire ni at least nilikuwa nataka kukua kwa part ya team, kukua na participate. Hiyo time team inabeba league. Si kama last time nilibeba league, but nili participate kidogo. But this time nataka at least nikibeba league pia nikuwe nimechangia pakubwa kwa team. Department ya kipa kwanza ni hard, inataka hard, na pia inataka ujipush more. So unapata ile time uchezi ni time tricky sana kwa kipa. So unafa kila time uko ready, na pia unajua mwenye anacheza, unajua akiwa top, definitely lazima utakuwa top. So kama atakuwa chini, inamaanisha pia level yako itakuwa down. Kitu ya kwanza tu ni kuwa kama team. Hii ndio time sasa unafaa kukosa kujiangalia wewe mwenyewe, unaangalia team, na pia unajua ukipush wewe kivyako, hii inamaanisha pia team pia itanini. Tuseme kama kila mtu atajipush mpaka tuseme 80%, 90%, hiyo inamaanisha team itakuwa juu. So ni kitu poa tukiweza ku maintain tu hiyo form. Si tunaangalia game by game, so tutafocus kwanza na hii yenye iko mbele, ndio tufikirie hizo zingine zimebaki. Nipoa nafurahia sana kurudi back kwa national team. Kumekuwa na mistake na critics, lakini hiyo mi nijalishi. Mi aim yangu ni kurudi back hapo na kufanya nini, kurectify. Yeah. Unajua hiyo situation ilikuwa ngumu, hiyo game ya UG, na si rahisi kama nini. Mimi nilikuwa nashindwa vile najihandle, but nashukuru sana watu wengi sana walinisaidia kurudi, kwa hiyo kurudi back kwa ball vizuri, na pia haikukuwa rahisi. Nashukuru sana familia yangu jo walini support sana kwa hiyo difficult moment. Na sahi si time ya kuangalia hiyo kitu ili happen hata kidogo. Sahi ni kufocus na mbele, kitu what next. Erickson Mulu kamwaga cross, Levin akajaribu kuondoa, shuka kwake Musa Masika akajaribu kumdingua Brian Bwire ambaye alikuwa ange, anaonesha ni kwa nini anaaminiwa na timu ya taifa.